Qu'è parte di questa? E' un po' di tattarci? E' un po' di tattarci? Ecco qua, la mia mamma è otto? Non sono inserisco ad un po' di tattarci! Noi! Non sono più risparanti ad un po' di tattarci E' un po' di tattarci C'è un po' di semba Non ci sono le mie Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 la loro da ametoua, ahè di gianne ha kuna mtu, wale wakora walika matua wakujera ambao waliko natenbia na uye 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 di gianna bana leta hawa skai kama mgunge atahizatua jsu nairodi alete rekes code i nue di gianawetu, atuesi kubandi Kizungo inasema Pomba, the king dies in his kingdom I can tell you I'll die in my kingdom I'll die in my kingdom Fuck my people We will not ask anybody Who will try to divide Our people When you pay a report Ambia rice Kwa sababu maungena haikila wakati Haa watu Wawusiku wakwa Nataka ni uriza Uriza kani What do you want? Nataka ni uriza Sarkali ku We compliment each other Ni sarkali ku Na sarkali ya ugatusi Tuko sarkali bini I mambo ya kutaka kuwa Muna taka kukwaanisha Watu wetu kwa Kwa mpaka ya Vyama Na ni nani anasimamia kikudi fulani Na wamba isimami Haa watu wote ni watu wangwa Nataka ni urize Nataka ni urize Vidyana wa Vidyana wote Kwa sababu Tuko na vidyana Wanaendesha Pikipiki Tisaini Tukui na amani Tusikyo kozane Kama ni tax Tui nipi Kwa sababu Inaendesha Mandelo yetu hapu Nataka ni urize Kwa kusema Tafadali Sarkali ku Tuna eshimu Na nini mtu eshimu Mtu yote amba Atatumia polisi Kuumiza Tujana wetu Kuruo Kitiana Hata uwoja Juo kwamba Atutakubali Sisi Atuko vita JSU Inafaa Kwa mpakaani Kuna polisi Station Yeritua Kisi Centro Na nyanchwa Amba Unafaa Kulida Kuali Town Pekes Kuhuli Kazi yake Inajulikana Wengine Wamepilekwa Kule Buri Forest Wapambane Akuna Alishabab Wapa Town Tunaomba Kwa eshimu Kuba Tafadali Wache Vidyana Wafanye Kazi Yaw Na Na Amini Kumbwa Mwishunio Rice Yemunyewe Anamini Kwa Wavidyana Awa Ngini Abo Lazima Ochokoza Nyuki Ochokoza Nyuki Sawa Misho Mimini Nimesema Kumbwa The king He is my Territory I'll die Defending My People And I'll Do That With The Seal And With All The Powers That I Have B Amangina Mwishunio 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 Bikwari Mwishunio Bikwari Mwishunio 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 This Mwishunio ti ande be cansa cansa yoro ver cansa yoro ver intagite invasare aban nabai kimyaka ben natano buchigo cansa yoro ver nabai kuch bani bari kuchan se singincha aban nabai kogonka oru veri aban nabai kogonka asais aban nabai kogonka taymonu laki omu nabu kubo kambia kwa batu rabele ruau kwa raso visei keungo mingoke kutero kutero hororoo gena yagita ali kutero uwana ini omu nw yo uro stu a viko wariya mupaka unyamirinakisi obuate cansa grazie a tutti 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 grazie a tutti